ndake. Lakini mdomo mdomo uko tu pa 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 pa. Mtu anaweza shtukia hadi amekupiga hivi kwa. Hiyo kitu imenichangaza sana. Katika mahusiano nataka kuuliza wewe. Mbona wanaume akiwa mpole apatani na mwanamke mpole? Unajua kuna upole aina gani unaongea? Kuna ile upole ya kujifanya ati wewe ni mpole ndio wanawake wakupende. Unajua mara mingi wanawake wanasema nataka mwanaume ambaye ana busirani, mpole, tutaelewana, tusikizane. So ukisikia hivyo pia unaanza kujifanya mpole na unajua ukweli wewe mwenyewe si mpole. Hiyo ni ya pretenders. Hiyo ni ya kupretend. Ah, sasa mimi siko katika pretenders. Mimi niko katika mwanaume, yani yeye mwanaume mpole. Apendi maneno, apendi vita, apendi furugu, yani mwanaume ametulia tu, hata umkosea anakuangalia na mimi tu ananga maneno. Umeelewa? Mwanaume mpole kabisa, hata watu wanashangaa unamkukisia ameongea umemchokoza. Unaona wanaume mtu ukionisikia ameongea amechokozwa. Wale tu wanaume wametulia tu wana maneno. Wale wanaume huwa wametulia wana maneno, kuna weakness ambazo wako nazo. Either wanapenda wanawake, wanafanya mambo mbaya nje. Ako na wanawake kadhaa karibu tatu na familia nyingine ameficha mali. So akija anajifanyanga amenyamaza tu. Lakini tabia yake ni mbovu. Sasa ishu yangu mimi nauliza hivi, mbona huyu mwanaume anapata mwanamke ambaye ni kisirani? Atampe nini? Atamfanyia nini? Atampe zawadi gani? Mwanamke atoshekangi, ni furugu tu na kelele kila wakati. Paka hebu sikia, kuna sisi furugu na kelele hivi, unafukuza mwanaume wako because aumpatia amani. Mbona atuendani hapo? Unapata mwanamke ni mang'aa, mwanaume ni mpole. Ongea hapo kusikia mwanaume kwanza. Unanga mpole, mimi I don't believe kuna upole. Wale watu wa pole ndio even worse. You know, those people wanakuanga wana be like they are silent. They are just very wanangojanga ile two time there's a button you haven't pressed. Ndio waende ma crazy venye wanakuanga. There's just a button of craziness. Yenyewe haijai pressiwa na mtu. And when you press it, kila mtu ana uzuri wake na ubaya wake. So hakuna kuniambia tu kuna ule mzuri mpole. Kila mtu ana ulegevu wake. So huyu ni kunyamaza na jifanyanga. Ajui tu kuongea in public kama ajui kulipuka. Lakini kuna wakati anafanya mambo mengine mpaka unajiuliza. Hey, ni ujama kweli. So uwezi sema tu kuna jama mpole. Ni kuakta ana pretend. Anakula tu njaro ana buy time. Mimi niko na hiyo experience. Unai pata mwanamke ni mpole. Bado nakwambia aliniharibia vitu zangu, akanivunjia vitu zangu, akaniharibia mambo yangu kabisa. Hata wacha huyo, kuna rafiki yangu mwingine ana nasi hizo injuries. Mwanamke alikuwa mpole wanapochumbiana, but sasa nakwambia alikuja akakuwa hey, manga. Unajua huu kisema hivyo ati okay, inaeleweka. Kuna wale madempi wanajifanyanga very nice, wananga yeah, story mingi. They're just waiting the same thing. They're just waiting ufinye ile button tu. Ndio anze tu real colors zake zianze kutoka nje. Unajua kuna wale huwa wanajifanyanga tu ni wapole, hawajui. Sasa zingine huwa wajuangi ile self esteem yao iko chini, hawajuangi kuongea kwa umati ya watu. So ukiambia nga mtu huu jamaa ama huu demu huwa nani frustrate, huu ufanya hivyo tu wanakata. Ya, kwa sababu huu demu uplay, bea anajua manya, anajua kucheza, akiwa mbele ya watu anajifanya mzuri. Hata kwao akiwa mdogo ajua msichana ni mpole. Yeah. Lakini sasa ana roho ile chafu ndani yake. Mm-hmm. Na tutaki hiyo roho. Onyesha tu mtu, wewe tu ni wa hivi na mna hivi, wacha kuficha roho yako. Ukipata ule chali ama ule ni mwenye anajua kuongea, anaongeanga na speak out, kuna issues unasolve. Kushinda ule unyamaza, anza ukadi sumu kwa chakula ukule, na ukufe na kuangalia hivi, naseme huku kulala hapo. Ukiangalia katika hizi news mingi sana, unasikia mwanamke ameua bwana yake, mwili umepatikana kwa mto huko, mwili umepatikana kwa kichaka wapi, kwa forest fulani, kisima hadi, ama kaburi shalo. Nini nafanya hizi video zinakuwa vitu kama hizi? Because unapata mwanamke alikuwa mpole. Nini inamfikisha hiyo extent anakuwa na hiyo hasira ya kufanya vitu kama hivyo, vitendo matendo mbaya mbaya kama hayo? Mwanamke mwenyewe ni mpole. I think au mwanamke mwenyewe ni mpole. Mwanamke anafanyanga vitu kama hizo, kuna depression. Ili uko na stress mingi, una mtu wa kuongelesha. Sasa unaanza tu kufikiria on the negative side eh. Ama nifanye hivi eh. Ama inji itasuluhisha hiki. Ama nikimuua itastop hizi vitu. Ama nikimuua itanitolea stress. Unajua, you are thinking of a short term ile decision. Lakini ufikirie baadaye nini itakuja baadaye. Sasa sometimes niyo, ama saa zingine ni penye ulilelewa. Huwa familia yenu labda kuna mtu aliua mtu. Kuna hiyo tabia tu kwa generation yenu along the way. So unakuja inakupata hapa. Sasa wengine nauliza, mbona yes hii mbona iko namna hiyo? Mwanaume akiwa mpole apatangi mwanamke mpole, kuna mwanamke hapo juu. Na mwanamke akiwa mpole anapata mwanaume anamfrustrate, anamsumbua. Naye sasa
huwa iko hivi, ule mwanaume mwanamke unasema anakusumbua na nini, huwa ako na maumbile mazuri, unamwangalia nakwambia inapendeza. Na ule mwenye anakuangata sura tu kiatu, ule ni wako tu personal. Huyo ni mzuri, hadi ukimwambia tufanye hivi anakuambia hadi niko na 10 bomba hapa shika uongezee. Na huyo wanaume hawapendi, mnapenda wale wanaka the physical appearance. Na upstairs huwa hakuna kitu, hakuna, ni drama kila siku. Na bado kuna wanawake wengine wanapenda hiyo drama, na kuna wanaume wengine wanapenda hiyo drama. Hata wanasema bila hiyo drama hawana hiyo nyumba haina furaha. But mimi nasema drama haisaidii chochote, ama vita katika nyumba, ama acha vita, hizo makelele ama nini hazina maana, hizo drama hazina maana, hiyo utumbi hiyo nini hiyo umang'aa haina maana. Yeah, kuna watu wamezoea tabia kuzimina, ndio kuna demo moja zitoke right now alikufa. Alikuwa anasema mimi napenda jamaa fulani, let me use the jina yake kama Umari. Mimi nampenda Umari. Umari alinichapa jana nikajua nani nipenda. Yaani alinichapa. Kuna watu wako na hiyo tabia. Finally Umari alimchapa, one day akampeleka juu kwa balcony huko akamsukuma Umari mwenyewe kwa mfano akakufa. So sasa hivi tunaongea familia ilivunjika wakiwa bado wadogo. Bibi amekufa, baba ndiye ameua mama. So hizi drama just cut off. Ukiona kama mtenda pale na mtu ilete shida, ikate mapema. Achana nao, si lazima, si lazima. Na ukiendelea na mimi kuna jirani huko tu nyumbani. Huyu jirani alifanya maneno mbaya unashika. Kati yeye bibi alikuwa tu ule bibi wa mdomo tu kabisa. Sio ule bibi pere mimi unashika. Na kile jamaa ni mpole. Bado jamaa mpole alienda kuwa huyu bibi yake. Unaelewa? Na unapata huyu jamaa ana regret paka wa leo. Because unaona ndio hata kama alimuua labda akafungwa kaachiliwa. Bado unashika watoto hawakui na upendo ndani yako. Unapoona hivi ndio uko nje, bado wakikumbuka tu uliua mama yao ama ulifanya nini mama yao. Maelewa? Hiyo mtu aitoi kwa kuzaa watoto wako. Watoto wako kukusamehe, watakusamehe, lakini kuzaa watasahau. Hata si watoto pekee, hata the society, the neighbor. Kuna mtu anataka kuassociate na wewe kwa sababu we Africans, sisi wa Afrika huwa tunatupeangi mtu chance ya pili kwa maisha. Ukiua unaitwa muuaji, na unakuwa imekata kauli hivyo, wewe ni muuaji. Hakuna mtu atakutembea na muuaji. Sababu ukitembea na muuaji, wewe pia ni muuaji. Sasa hawa wanaitwa hawa watu wa pole. Na sana watu wa pole tunawakataza. Niombe kuwa wa pole, wacha tu watu wacha kujificha, wacha kuwa pretender. Wewe wacha tu watu wewe ni mtu uko namna hivi. Karakta zako watu wajue. Bado unajifanya ni mpole but inside wewe. Na wanawake jifunze kusuluhisha. Mwezi kuwa wa wanawake wawili kwa nyumba, ati mmoja anapiga kelele mwingine anapiga kelele, lazima mmoja ashuke chini. Jua ile nje unaweza mwongeleshanga partner wako kumtuliza, in a way atakuja kufikiria kweli kwenye nani alisema bibi yangu ni kweli ama girlfriend yangu alisema ni kweli. Ukimpia time mwenyewe, kila mtu jitamkutano mahali fulani anajiuliza yenyewe kwani kulienda aje. Lakini mdomo uko tu pa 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 pa, mtu anaweza shtukia hadi amekupiga hivi kofi na umeanguka bila kutarajia, na labda yeah, mtu ana pre-existing conditions. Ukinodi exactly, hivi mkono unashika hivi chini mada unaenda kaa jela miaka yako tu, miaka yako. Sikizi hakuna violence towards women. Kwa hivyo hata wanaume wacha kuja kwa mwanamke, maisha yako itaharibika. Wacha kupigana, wacha mwanamke, wacha kupigana haisaidii. Yeah, isaidii hata kidogo. Barikiweni. Usikose ku like video na share na subscribe. Na mbonyezi hapo hii kabisa, kwa comments please. Watu wa comment, kwa comments. Yeah. Sema nini kimetaka tu discuss. Tupeni hizo topics zikuje. Tuko hapa zikame through, tutawa represent. Bila kusahau Kevin Babu, wewe ni mtu watu wa nguvu. Ama namna gani? Ndio hivyo basi. Roba pia. Sakis pia. Wote hatujawasahau. Hata kuna mwingine hapa anaitangwa na Natasha Hope. Huyo ni mpua sana, na lazima share na lazima like. Natasha, semeni kime mataka tudiscuss hapo chini, just andike o topic tu. Definitely tuko hapa tuchoko. Kwa Natasha alifanya kapole, kazima anataka nipika, akalituma application kwangu. Natasha ananga story, anajiexpress, msikizu. Huyo ni mpatia chance? That's why ni mpatia chance. Sipe kumpeja, tata nisumbua. Natasha, wewe msumbufu? Awe mmemkataza, wacha tukae kama hivyo, wacha abaki tu akuwe mpenzi mtazamaji. Mtazamaji, huyo ni mtazamaji. Barikiweni. Bye, thanks. Na mbonyezi hapo hivyo kwa subscription, sawa? Okay, asante. Okay.